Qur'ani kuwa ikiwa Mwenyezi Mungu sifa zake ni hizi, kuwa atakuwa na majina zaidi ya mamilioni. Lakini sisi Waislamu yaliyotufikia sisi kwetu sisi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ni majina mangapi? 99. Kwa hadithi iliyo sahihi, hakika ya Mwenyezi Mungu ana majina 100 kupungua moja. Man ahsaha dakhala aljanna. Yoyote ambaye kwamba atayesema haya majina, basi ataingia wapi? Peponi. Na ni wajibu ala kulli mu'minin wa mu'mina, juu ya kila mu'min wa kiume na mu'min wa kike, ayarifa hadha al-adad, awe atajua idadi hii ya majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La kusikitisha, leo ukimsimamisha Muislamu ukimwambia nielezea majina 20 ya Mwenyezi Mungu, baadhi ya Waislamu hawawezi. Leo watoto wetu nyumbani tuwafundisha majina ya vitu ambazo kwamba hata havieleweki. Lakini huwezi baba kukaa na mtoto umfundishe majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, umfundishe majina ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, umfundishe majina ya masahaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kuna baadhi ya masahaba ukimtajia Muislamu akuulize hili jina la nani? Hapa ndipo tumefikia. Kwa hivyo ni wajibu kwa Muislamu awe atayajua majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ajue idadi hii. Ni wajibu an ta'rifa asma maulak. Ni wajibu ujue majina ya Muumba wako. Kwa nini usijue majina ya Muumba wako? Mola aliyekuumba, aliyekuruzuku, akakupa neema zote. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Tukianza kuhisabu neema za Mwenyezi Mungu moja baada ya moja hatumalizi. Hiki kidole kimoja peke yake kina kazi kwenye mwili wako. Kidole. Mwenyezi Mungu kuumba mkono una vidole vitano, kuna hikma. Leo ukikipungua kimoja, kazi kwenye mkono wako umepungua. Kidole kimoja ni neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wacha kidole kimoja juu ya sehemu ya kidole. Kwa kidole halafu kimewekwa viungo. Leo kiungo kimoja kitakatika, wewe tayari kazi ya kidole imetoka, haina kazi, hakina kazi yake. Ni moja katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tutasema nini sisi? Tukianza kuhisabu tutaanza wapi na tutamalizia wapi? Kwa hivyo ndio Mwenyezi Mungu akatuambia kwenye Qur'ani, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Hatuwezi. Urongo. Hakuna yoyote ambaye kwamba aweza kuhisabu neema alizoneemeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ikiwa Mungu aliyekuumba akakupa neema zote hizi, kisha wewe huoni haya ukiulizwa majina ya Mwenyezi Mungu ukasema sijui? Wewe una haja kukeea Allah Subhanahu wa Ta'ala asubuhi na jioni. Wewe ukitaka kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala unamwomba vipi? Unasema yahu? Kuna baadhi ya watu wameweka majina ya Mwenyezi Mungu ni yahu au yahe. Haya si majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni majina yamewekwa na watu ambao kwamba wanataka kuharibu Uislamu. Wewe ukae kuanzia magharibi mpaka asubuhi kuingilie, wewe ni yahu yahe, yahu yahe. Ukiulizwa man huwa yahu, Mungu wako ni yahu? Au uanze kutoa koromo ambazo kwamba zisizoeleweka, utafikiri nyati huko kwenye sakaratul maut. Hii si dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokuja nayo. Wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutufundisha katika majina yaliyopokewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa kuna jina linaitwa yahu. Hakuna. Kama unavyosema waliyaghafilika na dini yao. Waliyaghafilika na Uislamu ndio wanakuja wakapiga masafu, wakajiponda, wakajipiga. Hakuna dini ya udarweshi katika Uislamu. Wala hakuna dini ya kujiumiza.
Kuna watu wanajipiga na chini, wanakula michanga, wanazungumza maneno yasiyoeleweka. Hakuna Uislamu huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuja na Uislamu kama huu. Ukitaka kuomba ndugu yangu Muislamu, kul ya Allah. Hilo ni jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kul ya Rahman. Kul ya Rahim. Ya Hayyu. Ya Qayyum. Ya Dhal Jalali wal Ikram. Ya Badi' as-samawati wal ard. يا مالك الملك يا عزيز يا جبار يا غفار كيش مويلزي مونيزي مكو حاجة زاكو هيا ني ميونغوني مواجينة مونيزي مكو أمبا وكو مباني 99 نيلي أتاني وكسماما كوانيا صافي نتواضع نخشوع ويتيش مجينة كما هيا كواني مويوكو صافي ومويت يا الله ويت يا رحمن kisha umwambie ya Allah mimi nina shida fulani kwenye neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala asema walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha Mwenyezi Mungu ana majina matakatifu majina mazuri mazuri ombeni kupitia kwa hayo majina yangu ombeni kupitia kwa hayo majina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hivyo ukitaka kuomba kwa kupitia majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umeamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu la ilaha illa hu lahul asmaul husna. Allahu Mwenyezi Mungu Allah. La ilaha hapana mola illa hu isipokuwa yeye lahul asmaul husna ni yake yeye majina matukufu ni yake yeye majina mazuri. Qul ud'u Allah أو ادعو الرحمن أيما تدعو فله الأسماء الحسنى سورة الإسراء هاي مدينة منزمك سبحانه وتعالى نتم أمرشوا تكيومبا توومبك مدينة منزمك سبحانه وتعالى بيا كونيني ونزواني كل وسيمك ومنزمك أنا مدينة زايدية 99 sisi yaliofika kwetu kupitia kwa njia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni haya 99 lakini naam haqqan Allah subhanahu wa ta'ala ana majina zaidi ya 99 ama sisi waislam tunasimama pale aliposimama Mtume sallallahu alaihi wasallam katuelezea 99 ndio haya sisi tunachukua yale tuliopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam lakini pamoja na hapo tuamini kuwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala yanapita mamilioni. Sio 1500 peke yake. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa sallama. Katika dua ulhammi walhuzni. Allahumma inni abduka. Wabnu abdika. Wabnu ammatika. Nasiyati biyadik. Madhin fi hukmik. Adlun fi qadaik. As'aluka bikulli ismin hulak. سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء همي وحزني دعاء لبك يوم توم صلى الله عليه وسلم هذا محل شاهد يوم توم صلى الله عليه وسلم amuomba Allah kwa majina yake matukufu kisha amwambia ustaatharta bihi fi ilmi alghaibi indaka au majina ambayo kwamba yako kwako wewe ambayo kwamba hukumfundisha mja wako wote yako kwenye ilmu alghaib na kuomba nayo pia Allah subhanahu wa ta'ala kwa hivyo mtume sallallahu alaihi wasallam hapa alichanganya majina ya Mwenyezi Mungu yote anayoyajua yeye aliyofundisha mmoja katika waja wake waliochangulia kwenye mitume mingine ambaye kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hayajui kisha akamwambia na ikiwa kuna majina mengine pia ambaye kwamba hukumfunukia mja wako wote yako kwako wewe ya Allah kwenye ilmu alghaib mimi nakuomba nayo pia hii ni dua tukufu ya mtume sallallahu alaihi wasallam na akaiita ni dua ya mtu akiwa na hamu nyingi au ana huzuni kuiomba dua kama hii Kwa hivyo tuweza kusema kuwa Mwenyezi Mungu ana majina
Tuungana na hawa wanazuoni waliosema Mwenyezi Mungu ana majina 5000, sisi tuwaambia Mwenyezi Mungu ana majina zaidi ya 5000. Lakini la nastati'u, hatuwezi, an nutliqa ism ala Allah subhanahu wa ta'ala lam nahfadhuhu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Sisi waislamu au ahlu sunna wal jamaa hawawezi kumwita Mwenyezi Mungu jina lolote ambalo kwamba hawakufundishwa na Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa illa kunna muftarina kadhibina ala Allah subhanahu wa ta'ala. Yoyote ambaye kwamba atakaye kumwita Mwenyezi Mungu jina ambalo kwamba hakufundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, huyu atakuwa amemzulia Mwenyezi Mungu urongo. Kwa hivyo tumesema yahu au yahe, haya si majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni makosa mtu akae awe atamuomba Mwenyezi Mungu kwa kupitia njia hii. Haya si majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hadithi tuliyosema inna lillahi 99 asman 100 illa wahidan man ahsaha dakhala aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala ana majina 99, 100 kupungua moja. Yoyote ambaye kwamba atakayetaja majina haya basi ataingia peponi. Waqad jumi'at, hakika ya majina haya ya Allah subhanahu wa ta'ala yamekusanywa. Wa maktuba, na yameandikwa. Wa mahfudha, na amehifadhiwa. Lakini hatuwezi kusema huwa ni moja katika majina ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wa sallama alimsikia mmoja katika masohaba zake yadu'u, anaomba. Fakala huyo akasema, Mtume sallallahu alayhi wa sallama akamwambia, ya fulan, ewe fulani, lakad saalta bi ismihi la'adha, hakika umemwomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa jina lake litukufu. Alladhi jina ambalo kwamba ma suila bihi illa a'ta. Allah subhanahu wa ta'ala hakuomba kupitia kwa jina hilo isipokuwa alimpa mja wake. Wa idha du'iya bihi a'ta. Na wakati mja wake akiinua mikono kumwomba Allah kupitia kwa jina hilo lilolitaja wewe, basi Mwenyezi Mungu ana haki kumpa mja wake. An Buraida, imepokewa na Buraida radhiallahu anhu wasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama, hakika ya Mtume sallallahu alayhi wa sallama yakulu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama, hakika Mtume sallallahu alayhi wa sallama sami'a rajulan yakul, alimsikia mtu akisema Allahumma inni as'aluka bi anni أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. فقال صلى الله عليه وسلم نتوما صلى الله عليه وسلم أكم وانبياكم وانبياوي صحابا لقد سألت الله تعالى بالاسم الأعظم, حكيك يا ويوي وممومبا من يزمه وجنا لك تكفو. Idha suila bihi a'ta wa idha du'iya bihi ajaba, akiombwa Mwenyezi Mungu kupitia kwa jina hilo lilolitaja basi anatoa, na akiombwa dua basi anajibu dua kama hiyo. Wa fi riwayatin, na kwenye riwaya nyingine, laqad sa'alta Allah biismihi al'azam, hakika umemwomba Mwenyezi Mungu kupitia kwa jina lake litukufu. حديثي مبكي وانا أربعة. قال ابن حجر, ابن حجر أسيما إن هذا الحديث حقيقة يا حديثه أرجح ما ورد في الاسم الأعظم, نحديثي إليو ننقوفو إليو بكي وكتك مدينة ما تقوفو يا من يزمك سبحانه وتعالى من حيث سندي, وحسنه الترمذي وصححه الحاكم نحاكم كي سيهيشه حديثي والذهبيين إمام ذهبي وقواه المقدسي نايكتلي ونقوف زيدنا مقدسي كشئ إكاجا إكصحيشا في لبيل
na bingwa wa hadithi wa zama zetu nani Al-Albani rahimahullah. Hadithi nyingine iliyopokewa na Anas radiyallahu anhu asema annahu kana ma'an nabiy sallallahu alayhi wasallam. Anas alikuwa na mtume sallallahu alayhi wasallam jalisa, walikuwa wamekaa na mtume sallallahu alayhi wasallam. Wallahi niliposoma hii hadithi, nilipopata makala haya ya Anas asema kuwa yeye alikuwa amekaa na mtume sallallahu alayhi wasallam, wallahi nilisema kuwa hawa watu walibahatika kukaa na mtume sallallahu alayhi wasallam. Mimi na wewe hatukupata bahati hii. Hii ni bahati kubwa iliyopatikana kwa maswahaba, kwa wao walimuona mtume sallallahu alayhi wasallam kisha wakakaa na mtume sallallahu alayhi wasallam, wakachukua mafundisho kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, wakachukua tarbia zote kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Mimi na wewe bahati hii hatukuipata. Letu kubwa ni kujibidisha tuangalie ni yapi waliyochukua kina Anas kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, na mimi na wewe tuchukue. Usingoje kupambiwa dini na watu wengine mtu akakwambia na hili pia ni zuri, mipangilio ni mengine, kuja uchukue na wewe uchukue. La sheikh, mtume hakubakisha, mtume hakuficha, mtume alitoa yote. Kila zuri alikuwa ni mwenye kuwafundisha maswahaba, na kila baya alikuwa ni mwenye kuwakataza maswahaba zake. Kwa hivyo kina Anas walibahatika, tena ni bahati kubwa. Hakuna bahati iliyopita ndani ya dunia kwanza Mwenyezi Mungu aiumbe dunia mpaka leo kuliko hawa watu waliipata bahati kama hii. Hawa ni watu wamebahatika, Mwenyezi Mungu aliwachagua wawe takuwa marafiki wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mimi na wewe nitumijibidishe kufuata ya mtume, kesho siku ya kiyama tupate kuoa pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao walikaa na mtume duniani, na inshallah mimi na wewe tutaenda kukaa na mtume kesho ya umul kiyama. Na hili kupatikana ni muislamu, kila ukiona kitu cha bid'ah, ukiambiwa hii ni bid'ah, kuna vumbi la bid'ah, basi wewe yataka ujiepushe, ndio utaenda kumuona mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallam, asema siku ya kiyama watakuja watu kwenye haudh, kwenye birika ya mtume sallallahu alaihi wasallam, kwenye maji hapo, maji matamu kushinda asali, meupe kushinda maziwa. Atakayekunywa maji hayo kwenye Kauthar, basi hatakuwa na kiu maisha yake. Lakini kuna watu watafika, wakishafika kwenye hiyo birika, malaika waanze kuwasukuma na kuwarudisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam azungumza na malaika, awaambia malaika, hawa ni watu wangu, acheni waje. Jibu mwajua ni nini? Jibu ni mtume sallallahu alaihi wasallam asema, nitaambiwa innaka la tadri, wewe Muhammad hujui, ma ahdathu ba'daka, kitu gani walituzusha baada yako wewe kuondoka duniani. Sasa ikiwa wewe wataka kukutana na mtume sallallahu alaihi wasallam, Anas alika na mtume duniani, wewe kazana wende ukae na mtume kesho yaumul qiyama. Kazana kesho ukifika kwenye birika ya mtume uwe mwenye kukaribishwa, sio mwenye kufukuzwa. Watu watakuwa kusukumwa, wapelekwa mbali, malaika warudisha, walia. Lakini majuto hayafai. Na kuna watu watakwenda wakaribishwe. Tumuombe Mwenyezi Mungu mimi na wewe tuwe ni katika wao. Wewe wakaribishwa, waambiwa marhaban fulani, kuja kwako ni hapa wewe. Kiti chako kiko hapa, kuja unywe maji na mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni neema ambazo kwamba katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Anas asema alikuwa amekaa na mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa rajulun yusalli, na kuna mwanamume au mmoja katika maswahaba amesimama aswali. Huyu mmoja amekaa, subhanallah, pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam.
na huyu wa pili amesimama aswali mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha baada ya kuswali, huyu sahaba akainua mikono akasema, Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamd la ilaha illa ant almannan badi' as-samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Baada ya kumaliza kusoma dua, faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, mtume sallallahu alayhi wa sallam akasema sasa mwambie aks, laqad da'a Allah bismihi al-azam, hakika ya huyu amemwomba Mwenyezi Mungu kupitia kwa jina la Mwenyezi Mungu tukufu. Idha du'iya bihi ajaba, hakika Mwenyezi Mungu akiombwa na jina hilo lake basi ajibu moja kwa moja. Wa idha su'ila bihi a'ta, na akiombwa basi huwa ni mwenye kutoa kupitia kwa hilo jina. Hadithi imepokewa na Ahmad, pia ipo kwa Bukhari kwenye Adabul Mufrad, utaipata kwenye Abu Daud, pia Ibn Hibban amesahihisha, na Hakim na Dhahabi na Albani pia akasema hadithi ni nini, ni sahihi. Kidogo nasimama mimi kwa sababu siku hizi shubha ni nyingi, ni lazima kila tukisema kitu tuje tufafanue. Huyu sahaba aliswali, baada ya swala akafanyaje? Aliomba dua. Hakuna anakataa kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati wote, kila mtu afahamu, kwa sababu wenzetu wasema kuwa mawahabi hawamuombi Allah Subhanahu wa Ta'ala wakimaliza kuswali. La, hakuna atakukatalia wakati ukimaliza kuswali uinue mikono useme ya Allah ya Rahman, mtu akwambia au afanya bid'a, hakuna bid'a Aisha. Omba Mwenyezi Mungu, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tumuombe. Kwa hivyo kuomba Allah ni wakati wowote, pahali popote, sehemu yoyote, na ikiwa ni baada ya swala ni aula zaidi mtu amuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ikiwa uko kwenye sijda ni aula zaidi muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, muelezee shida zako zote. Siku moja Abdullah ibn Umar baada ya kuswali alimuona mtu baada ya salamu moja kwa moja mbio kutoka nje. Abdullah ibn Umar akashangaa sana na ule mtu, kwa nini baada ya swala huyo ametoka mbio? Abdullah ibn Umar akaomba kisha akatoka akamfuatia ule mtu, akamuuliza, wewe ulikuwa huna haja na Mwenyezi Mungu? Huna shida zozote wewe? Umekamilika? Yule sahaba akamuuliza kwa nini. Abdullah ibn Umar amwambia, hakika yangu mimi kila nikiswali ninamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka chumvi ya chakula nyumbani huwa ninamuelezea Allah alipe. Kwa hivyo dua, kuomba baada ya swala, yafaa, lakini tuombe dua kama njia aliyepitia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila mtu alete tasbihi zake, alete dhikri zake, alete tahmidi zake kwa siri, kisha inua mikono umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa siri, kwa sababu shida zangu si zako wewe. Kwa hivyo mimi nataka biashara zangu ziwe nzuri, wewe wataka Mwenyezi Mungu akuelekezee watoto wako kwenye njia za kheri. Kwa hivyo mimi kiinua mikono, wewe ukisema amin, mimi najiombea mwenyewe. Wewe pia una ulimi na una mikono kuinua juu kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo masuhaba baada ya swala, kila mtu akileta dhikri, nafikiri tumezungumza adhkar nyuma, tulizungumza baada ya adhkar unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukimaliza inuka swali rak'atain za baada ya swala. Lakini leo utapata baadhi ya wenzetu pia, ukisha kumaliza salamu alaykum.